Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dame alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dame ni medata kwake, anajua mini Jones, mini chali yake, mina kie, tiagane kiwa, ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dame akika me. Weza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dame alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones, mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones, mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones, mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones, mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mina Jones, mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones, mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii. By the way, uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones, mini chali yake, mina mkati ya gani kiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga.
Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy ezi epa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkatia ganikiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged.
Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, huyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, nanene anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medeta kwake, anajua mini Jones, mini chali yake. Mina mkatia gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy ezi epa. By the way, uyo dem hakika ameniweza.
Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dame alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jadu, ile toja kali yani ni medunga rake. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake. Mina mkati ya gani kiwe ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missi heartbreaker. Anajua nkiwa nae missi ezi epa, by the way uyo dem akika meniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikanza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga.
Uyo dem ni medata kwake, anajua mine Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, tatu yo dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, bamba, simba, naneneza pinga. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mkiu ya ganekiwa jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love maker. Uyo dem ni medata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya ganekiwa ni medunga jacket, ile toja kali yani ni medunga ragged. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa nae missy easy apa, by the way uyo dem akika miniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba, kikanza kumbamba, paniso ni simba.
kali yani nimedunga rage. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy easy ever, but the way with your dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba kikaza kumbamba, bani so ni simba naneneza pinga. Dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile toja kali yani nimedunga rage. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy easy ever, by the way huyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba kikaanza kumbamba, bani so ni simba naneneza pinga. Nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile toja kali yani nimedunga rage. Of course mini love maker, anajua kwa hii love missy heartbreaker, anajua nkiwa naye missy easy ever, by the way huyo dem akika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba, tukatoa kamba kikaanza kumbamba, bani so ni simba naneneza pinga. Nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile toja huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile toja kali yani nimedunga rage. Nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua mini Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem nimedata kwake, anajua ana Jones mini chali yake, mina mkati ya gani kiwe nimedunga jacket, ile huyo dem ni
dem nimedata kwake anajua mimi ni Jones mimi ni chali yake nina mkatia gani jiwe nimedunga jacket ile huyo dem nimedata kwake anajua mimi ni Jones mimi ni chali yake nina mkatia gani jiwe nimedunga jacket ile toja kali yanja nimedunga rage of course mimi ni love maker anajua kwa hii love messy heart breaker anajua nkiwa naye messy easy ever by the way huyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikaza kumbamba, baniso ni simba, naneneza pinga. Uyo dem nimedata kwake, anajua mimi Jones, mimi ni Charles. Of course mini love maker anajua kwa hii love messy heartbreaker anajua nkiwa naye messy easy ever by the way huyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikaza kumbamba, baniso ni simba na neneza pinga. Huyo dem nimedata kumeke anajua mimi ni Jones mimi ni chali yake nina mkatia gani kiwe nimedunga jake ndio toja kali yani nimedunga rage. Of course mini love maker anajua kwa hii love messy heartbreaker anajua nkiwa naye messy easy easy by the way huyo dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, ukikaza kumbamba, baniso ni simba ni neneza pinga. Huyo dem nimedata kwake anajua mimi ni Jones mimi ni chali yake nina mkatia gani kiwe nimedunga jake ile toja kali yani nimedunga rage. Of course mini love maker anajua kwa hii love messy heartbreaker anajua nkiwa naye messy easy ever by the way but the dem hakika ameniweza. Last time nilikuwa so mshamba, that's why your dem alidice jambamba. Tukatoa kamba, kikaza kumbamba, baniso ni simba na neneza pinga. Huyo dem nimedata kwake anajua mini Jones yake nina mkatia gani kiwe nimedunga jake ile toja kali yani nimedunga rage. Of course mini love maker anajua kwa hii